Jesus Christ above me. Come on, everybody, your honest punch here. We let an intro summer. We lose some of the people who invite you to be. Huyu dada mimi namheshimu kwa sababu na mimi ni chachu ya mafanikio yangu. Sijamuona simu ya kamingapi, at least nimeona tani mahali. Jina lake anaitwa Sara, na ndio yeye anasababisha mimi nikaimba nyimbo hii. Kama bahati leo hapa naimba na mkono simoni amu. Nina kama mie, jinsi na nyote nami. Na kama mapenzi vanyo, wamilitanya mezami. Nina kama mie, jinsi na nyote nami. Na kama mapenzi vanyo. Wakati uwe kwa mdogo mdogo binti Sara. Jo Sara. Huyu ndio Sara. Miaka 15 nyuma nilimwimbia hii nyimbo akamwambia. Kwa nampenda sana. Kipindi hicho kibichi, unajua tena unajua. Nimeshatoka kwa mtandao huko unajua. Nikimwona na mwana Biosi unajua nachanganyikiwa. Akacha kwa mtukio. Ndio nikaenda kuandika hii nyimbo. Lakini alichokipa mudani nikaandika kwa sababu yake. Lakini baadaye tulikutana, tukazungumza, tukamaliza kwa rafiki yangu. Basi kama unajua tafadhali bana mimi. Asante, enda kama mie. Jinsi ninavyopenda mimi. Na kama mapenzi yako mwambie nitaongeza mimi. Lakini nikamwambie jinsi ninavyopenda mimi. Na kama mapenzi yako si sori ya muri nyota namba na mwezi afiwe mali yake. Natamani la tatizo siwezi wenda ngefanya nielewe. Alinifunza mapenzi nikose ajui kamwambi. Akanitekeza kishenzi. Sosi danganywe na gari kuruta nina fela mimi. Alizi msikisiki. Masi danganywe na gari kuruta nina fela mimi. Akanichu. Oh mami asisike mapenzi. Moyo wangu naumia. Nina kama mie, jinsi ninavyopenda mimi. Lakini sauti bado, mama moyongeze mimi. Kama mie, jinsi ninavyopenda mimi. Lakini sauti bado, mama moyongeze. Nilipoanza mziki bali na diki, nimekutana na matatizo sana. Sikuwa rafiki, sitaminiki, bado kidogo mimi ndio.
kuni. Moyoni najipa moyo kesho takuwa maarufu mi. Asa vipi mizigo meshaweka tayari. Sijachelewa kata gita suski. Busara na pole, na kima lariti kutoka kwa mama yangu, vyota kubijaye. Kona siningani kabisa, kuti na mbole, kakata kabisa na shine na benzi langu, eti kisamaye. Kona bora niache mimi na ule, siku shana mwana na chomo bani. Bisho peto na kuwa mkia mfurani. Numie sana. Ulifanyaje? Ilisikushe na mwana na chomo bani. Bisho peto na kuwa mkia mfurani. Numie sana. Ilumie sana. Sana. Tatizo kwetu.